Naam, nikukaribishe tena Teacher Sauti ya Sifa. Leo Teacher Sauti ya Sifa takwenda kukufundisha jinsi ya kupata MB bure, kupata SMS bure, kupata dakika za kuongea na mtu fulani za mitandao yote au mtandao mmoja bure kabisa kupitia simu yako ya mkononi. Kama nilivyokuambia takwenda kukufundisha jinsi ya kupata MB bure, dakika bure za kuongea na mtu, lakini pia SMS hata na pesa unaweza kujishindia bure kabisa. Hii ni kwa wale wote ambao wanatumia mtandao wa Vodacom. Kama una mtandao wa Vodacom, jitahidi kutafuta laini hiyo ya Vodacom, haunaenda kasajili ili uweze kupata ofa hii ambao leo takwenda kukufundisha. Mimi unanisikia hivi sasa naitwa Sauti ya Sifa, wote naitwa Teacher Sauti ya Sifa. Twende moja kwa moja katika mafunzo. Kitu cha kwanza bwana, unatakiwa uingie katika application moja ambayo inaitwa My Vodacom. Ukishaingia hapo katika application ambayo inaitwa My Vodacom, kwa mara ya kwanza kabisa itakutaka allow au kubali kwamba iwe na kuona popote pale ulipo, utabonyeza allow. Ukishabonyeza hapo watataka kutumia space yako ya ndani ya simu, yani file, pia utabonyeza allow. Lakini pia watataka kutumia contacts zako, yani namba zako za simu katika simu yako, utabonyeza allow. Baada ya hapo bwana, itakwenda kusearch na then itakuletea kipengele ambacho kinafuata. Kipengele kinachofuata ni ukubali kwamba vigezo na masharti, yani ukubali vigezo na masharti. Vigezo na masharti ya My Vodacom apps. Moja, fasili, My Vodacom app ni program, ina maana ya program tumizi. Sasa hapa nitakuachia usome mwenyewe vigezo na masharti, halafu baada ya kusoma vigezo hivyo utapiga tiki hapa, hapa nimekubali. Ukishapiga nimekubali utaendelea, utabonyeza hapa endelea. Ukishabonyeza hapo watakwambia je, utakubali sisi tutumie sanduku lako la inbox, yani sanduku lako la message, utabonyeza hapa kuna allow au allow. Baada ya hapo sasa watakutaka uweke namba yako ya simu hapa. Mfano mkutajia hapo 0755444 37 75. Sasa mimi nitaweka namba yangu ya simu. Kumbuka mtandao unatakiwa uwe ni Vodacom ili uweze kupata ofa hii ya kupata MB bure, SMS bure, muda wa maongezi bure. Nitaweka namba yangu ya simu hapa, lakini mimi nitaificha kwa sababu namba hii bwana sitotaka kabisa iwe ya kazi. Yes, kuna namba ya kazi nitakutajia hapo, kama una shida yoyote utaniuliza. 07 Yes. Sasa baada ya kuweka namba wataniambia niwasilishe. Tawasilisha, wataniambiaje? Tafadhali subiri, maombi yako yanashughulikiwa. Basi mimi nasubiria hapo nione maombi yangu yanashughulikiwa, je, nini kinafuata? Nikukumbushe tu kwamba kwa wale wote ambao mna Vodacom, basi hii ni offer kwenu. Mnaweza kupata MB bure, SMS bure, lakini muda wa maongezi bure, na hata kujishindia kiasi cha fedha kikaingia katika simu yako ya mkononi kiurahisi kabisa. Hii ni kwa wale wote tu ambao wana mtandao wa Vodacom, na leo nimekuja kukufundisha hapa. Lakini wakati na search, nikukumbushe tu kufanya kitu kimoja. Hakikisha unaondoki hapa bila kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Tafadhali ndugu mtazamaji, bonyeza neno hilo ambalo limeandikwa subscribe hapa chini ya video, ili wa kwanza kupata video zangu kila wakati, kila mda nitakapoweka zitakufikia moja kwa moja. Naam, tunaona hapo kwamba operation imefanikiwa. Yes. Sasa kama operation imefanikiwa, amesema hivi, ingiza msimbo uliotumiwa kwenye namba hii ambayo umeandika hapa. Sasa namba hiyo ambayo umeandika hapo, kama ipo katika simu yako au kama ipo katika simu yako hiyo, yani line yako, kama ipo katika simu yako hiyo ambayo umeingilia hapa kwenye My Vodacom,
basi itafika moja kwa moja na watakwambia ualoe ili upate kodi hizo. Basi mimi taaloa hapa. Nikisha aloa basi wanasema verifying your OTP msimbo, yani hapo utaweza kuingia sasa. Baada ya kuingia bwana kupitia namba yangu ya simu na kupitia ule msimbo au kupitia kodi walizonitumia, utaona kabisa kwamba My Vodacom kwa mbele kabisa inaonekana kama hivi. Kwanza My Vodacom itakupa fursa au itakupa angalizo la kuweza kuangalia data yako, yani MB zako ambazo mbaki nazo. Mimi hapa inasema MB zangu ni nizo baki nazo ni MB 69, lakini pia hata dakika wananiambia na dakika 20, lakini pia hata SMS wananiambia na SMS 99. Sasa hapa watakuandikia nunua au kama hivyo. Lakini pia hapa watakuandikia muda wako wa maongezi, yani salio lako mimi ni 0, lakini pia hapa wananiambia tuzo pointi zako ambazo unazo ni tuzo point 212. Nikukumbushe tuzo point ambazo unazo kama zikiwa nyingi unaweza kuzibadilisha kwa fedha au kuwa pesa. Kwa wale ambao mfahamu kuhusu tuzo point ninasikiaga tu, itabidi utoe comment hapo ili wakati mwingine nikija uweze kupata mafunzo hayo. Lakini kwa hapa chini kabisa hapa utakutana na liduala kubwa limeandikwa buy. Yes, umeliona eh? Lakini hapa chini yake utakutana na limeandikwa offer. Chini hapa hapo tena utakutana na huduma za kidikto, lakini hapa kuna kanyota ya kwako tu, lakini huko kuna vidoti vitatu zaidi. Utaenda hapa katika offer. Yes. Ukishaingia hapo katika offer utakwambia tafadhali subiri, maombi yako yanashughulikiwa. Yes, tasubiri hapa. Naam, sasa baada ya hapo utaona wamekuletea vipengele kama hivi. Kipengele cha kwanza Islamic. Kipengele cha pili Vodanjiwa, lakini kipengele cha tatu tikisa ushinde, lakini kipengele cha nne walete ushinde, kipengele cha tano ushindi uendelee, kipengele cha nne tusua mapene. Sasa leo nimekuja kuzungumzia kipengele cha tatu tikisa ushinde. Utabonyeza hapo katika tikisa ushinde. Baada ya kubonyeza hapo katika tikisa ushinde, utaona wamekuletea kama hivi, umeona eh? Hapa ameniambia hivi: moja tikisa, mbili zawadi, tatu zawadi ulizoshinda. Lakini pia hapa ameniambia kuwa moja kati ya maelfu ya washindi, lakini hapa chini yake ameniambia bonyeza hapa kucheza. Lakini hapa ameniambia zawadi inayofuata, yes. Dakika za ushindi ni saa moja pamoja na saa mbili jioni. Lakini pia hapa chini wameandikia shakes. Shakes zangu ni 0, lakini pia hapa wameandikia nunua shakes. Shakes maana yake tingisha ile. Lakini pia hapa chini wameandikia puza correction, lakini hapa chini kabisa wameandikia jiondoe. Sasa mimi nitakwenda kubonyeza hapa kucheza. Bonyeza hapa kucheza, umeona? Tabonyeza. Nikishabonyeza hapo kucheza, wameandikia tikisa simu yako, utatikisa. Hapo natikisa simu. Baada ya kutikisa naona kama kamdoli fulani kwa babu Christmas kanachomwa zawadi. Baada ya hapo ananiambia salio lako halitoshi kusheksi kwa kutumia yani salio langu halitoshi kuseksi, yani kwamba sina salio la kutikisa. Lakini zeni baada ya kugundua kwamba sina salio la kutikisa, nitataka kubonyeza ile wanaita kwamba siku ya leo sikuweza kubonyeza sikuweza kushakesi, yani kushakesi ile shakesi ya bule, kutingisha simu kwa bila kununua kale ka shakesi. Hapa bwana ananiambia kwamba hivi nimeenda pale kuna zawadi ulizowahi kushinda. Zawadi niliyowahi kushinda kuna SMS 15, lakini pia kuna dakika nilishinda dakika 8, lakini pia nilishinda dakika 20, lakini pia nilishinda MB 50, lakini pia nilishinda dakika 8 tena, umeona? Kwa hiyo zawadi nyingi sana niliweza kushinda hapa. Yes, narudia tena pale kutikisa. Umeona eh? Narudia hapa kutikisa ili uone tu. Yes. Kuwa moja kati ya maelfu wa washindi. Nabonyeza hapa kucheza, eh? Hapa ameniambia tikisa simu yako na tikisa. Hauna salio la kutosha, nunua shakes kwa kutumia M-Pesa. Yes, sasa hapa ameniambia hauna salio la kutosha. Yes, wameleta hapa sasa. Hapa amesema bonyeza kisanduku chenye tarehe ya leo ili kutumia tiketi yako ya bule. Hapa ndipo nilipokuwa napataka sasa. Tabonyeza, leo ni tarehe 26, tabonyeza. Nikishabonyeza hapo tatikisa sasa simu yangu ili nishinde.
jaribu tena, bado una nafasi ya kushinda mpaka saa 4 usiku ukiwa yes. Kwa hiyo hapa basi naona kwamba kwa leo nimeshindwa kupata zawadi yoyote. Lakini kwa kuwa na kuonesha wewe mtazamaji wangu hapo kupitia Ticha Sauti ya Sifa, basi itanibidi ninunue shakes hapa hapa. Sasa shakes utanunuaje ili uwe moja kati ya watu ambao utaweza kushinda pesa taslim, lakini pia utashinda MB, lakini pia utashinda vitu vingi sana. Shakes bwana utanunua hapa hapa, utaenda hapa kwenye nunua shakes, yani nunua tingisha. Yes, tabonyeza hapo. Baada ya hapo ananiambia shakes mbili ni 350. Tabonyeza hapa kuna 350. Wataniambia je, unanunua kwa muda wa maongezi au kwa M-Pesa? Tabonyeza hapa kuna M-Pesa. Afuzeni baada ya hapo taendelea. Nikishaendelea hapo bwana, wataniletea kwamba nunua, mimi nitanunua. Hapa tunaambia niweke namba yangu ya siri chapu. Nitaweka namba yangu ya siri hapa ta. Ehe. Baada ya kuweka tawasilisha. Yes, nasubiria hapo iendelee. Hii hapo wamesema operation imefanikiwa. Sasa hapo baada ya hapo tabonyeza endelea, kwa sababu nilikuwa na hela kwenye account yangu ya M-Pesa. Kwa hiyo basi nimeweza kununua shakes. Sasa mimi hapa tutakwenda pale pale kwenye offer. Alafu tatikisa pale, taenda pale kutikisa. Unaweza katikisa ukashinda simu janja, unaweza katikisa ukashinda zawadi kama hela, unaweza kutikisa ukashinda MB. Yani hapa umeona hapo shakes zimebadilika, zimekuwa mbili. Sasa tatikisa shakes moja size, alafu shakes nyingine tatikisa dakika za ushindi, yani saa moja pamoja na saa mbili, ile mida mida ya baadaye kama vile kajioni jioni. Basi hapa takwenda hapa, bonyeza hapa kucheza, tacheza. Baada ya hapo ananiambia tikisa simu yako, tatikisa. Hii hapo zawadi inachekiwa sasa. Naam, kuna zawadi hapa nimepata, amesemaje? Hongera, umeshinda. Yes. Yes, ngoja nione hapa, nimeshinda tish. Yes, hongera, umeshinda tish. Hapa maandishi yameziba kama unavyopata kuona hapo. Yes, nasubiria message hapa nione nimeshinda nini sasa, kwa sababu maandishi kwa hapo yameziba. Ukishinda kitu message inakuja haraka sana. Hapa wamesema kwamba hongera, umeshinda tish. Naona hapa kama vile 500 hivi. Yes. Ngoja maandishi yaje hapo. Yes. Ngoja nione SMS hapa. Naam. Ya, kumbuka hii hapa ni Ticha Sauti ya Sifa, inaendelea kufundisha maujanja kama haya hapa kupitia mtandao wa YouTube au kupitia jukwaa la YouTube live kabisa bila chenga. Hapa bwana ameniambia hongera umeshinda kiasi cha yes 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 hii ni kama vile 500 hivi au milioni moja. Yes. Sasa nataka nione maandishi hapo vizuri, kwa sababu unaweza kushinda hivyo alafu ikawa kuna mafumbo natakao yajibu ili uweze kupata pesa yako. Kumbuka hii ni Vodacom live kabisa. Yes, kama unavyoona hapo kwamba hongera umeshinda tishi za Kitanzania hizo hapo, lakini sasa maandishi wameyaficha. Sasa kwa kuwa wameyaficha maandishi, basi mimi tabonyeza hapa ondoka. Yes. Baada ya kubonyeza ondoka, nikukumbushe tu kwamba iti kisa ushinde ni ya ukweli, kwa sababu hii ni Vodacom. Umeelewa mwanangu Lakini pia kuna siku nyingine takuja kukufundisha jinsi ya kutusua mapeni. Yaani jinsi ya kuweka tu kaela kidogo kajelo halafu jikuta umeshinda hata milioni moja. Twende nikaangalie kwanza hapa kuna message. Je, nimeshinda nini? Baada ya kufika hapa bwana ananiambia hivi, "Hongera, umenunua ticket." Naam, bado sijaiona ile. Namba yako ya utambulisho TPP bado sijaiona. "Hongera, umenunua ticket mbili." Imethibitishwa. MB zinakaribia kuisha, salio lako ni chini ya MB. Naam, bado message hawajanitumia hapa, lakini message wanaweza kunitumia muda wote. Ila naweza nikakuonesha aka kapicha hapa. Umeona kaka picha aka hapa? Hongera, umeshinda tish. Umeona? Lakini sasa unaweza kushinda hivi, umeona? Umeona kaka picha nilikapiga, nilishawahi kushinda kwa tiketi ya bure. Unaweza kashinda hivyo akakwambia tunakupa mafumbo. Kimfano akakwambia hivi, kuku ni ndege au sio ndege? Ukasema sio ndege, kwa hiyo hapo unakuwa umeshindwa. Sasa mimi naweza nikakuelekeza tu jinsi ya kupata My Vodacom. Unaweza kuipataje?
My Vodacom bana utaipata kupitia Play Store. Utaenda hapa katika Play Store, utaandika My Vodacom. Na kwa wale wote ambao wanafungua My Vodacom kwa mara ya kwanza, watakuwa na uwezekano mkubwa kabisa wa kushinda MB, wa kushinda SMS, wa kushinda mida ya maongezi, ama wa kushinda pesa taslim kama mimi nilivyoniandikia hapo, ongela umeshinda kiasi fulani. Zeni kwa mimi hapa, kwa kuwa bado sijaona nimeshinda nini pale maandishi yalikuwa yamejificha, mimi ninachofanya hapa nitakwenda kupiga namba 100 na nitakwenda kuongea nao ili wanielekeze. Mbona nimeshinda afu sioni ushindi wangu kutumwa kwenye message zangu au kutumwa katika line yangu au namba yangu ya simu. Kwa hiyo kwa yamba unaitaka My Vodacom, nenda tu Play Store, ambao Play Store ndo kama hii, afu bonyeza. Alafu zeni baada ya kubonyeza Play Store, basi ingia pale katika katika search. Katika search andika My Vodacom. Hapo katika search utaandika My Vodacom. Paona hapa. Baada ya kuandika My Vodacom hapa katika search, itakwenda kusearch kama hivi ili iweze kutuletea My Vodacom. Hii hapa My Vodacom, hii hapa chini umeiona eh? Hii ndio My Vodacom, imeandikwa My Vodacom Tanzania, utaibonyeza. Ukishaibonyeza My Vodacom Tanzania, basi hapo utakwenda kuiinstalling, lakini mimi nitakwenda kuiopen, ndio zeni italeta kama vile kama vile nilivyokuwa naingia mwanzoni, dudeduri jekundu, alafu zeni baada ya hapo utaweka namba yako ya simu, baada ya hapo utathibitisha namba kodi ambazo umetumiwa katika line yako ya simu. Asante sana kwa kunifuatilia mimi, lakini samahani sana kwa sababu nilikuwa kwenye makelele, na hata hivyo ukiwa kwenye makelele basi akili yako inakuwa inashika mambo mawili, kwa hiyo akili inahama, ndio maana nikajikuta hadi naongea kwa kasi, na hata hivyo bado nipo kwenye makelele. Kwa hiyo tukutane wakati mwingine, hivyo ndivyo ambavyo tunaweza kushinda kupitia Vodacom. Hii ni offer kwa wale wote ambao wana mtandao wa Vodacom. Ndio maana hata Vodacom wameandika offer. Muda mwingine tutakuja kujifunza jinsi ya kutusua mapene kushinda kidigitali kupitia simu ya mkononi, ila kwa sasa mimi naenda kupiga namba 100 ili niweze kuongea na wale wanaitwaga watoa huduma kwa wateja. Nimefurahi sana kucheza mchezo wa tikisa na ushinde na Vodacom, ambapo leo nimetikisa na nimeshinda zawadi ya MB, muda wa maongezi, lakini pia na t-shirt nimepewa. Kwa hiyo nafurahi sana kushiriki mchezo huu wa Vodacom. Nikatikisa kwa mara ya kwanza nikashinda. Kwa hiyo huu mchezo ni mkweli, na kushauri mwenzangu, nenda Play Store, download My Vodacom app, ujaribu, utashinda. Ni moja kati ya mshindi wa tikisa na ushinde. Ni rahisi kucheza, unaweza ukadownload app kupitia simu yako, ukatikisa na ukashinda. Tikisa. Kufahamu huduma iliyokukata, bonyeza 1. Kwa maswali mengine, bonyeza 2.